sababu sababu ya sheria ambazo zilipinduliwa hapa na pale, wanapata hela, wanapata hela nyingi kupitia kwa mkono wa serikali. Sisi ni watu wa watu, watu wenye utu. Nguvu zetu ni watu, wananchi wa Kenya. Na kwa nguvu hizo mtakiona chama cha Democratic Party, chama cha demokrasia ya Kenya, kikionyesha ujasiri na uwezo wake nchini. Kwa viongozi wale waliopo ambao niliwaacha kwa chama hiki, na washukuru kwa kukitunza, na nimesikia sifa mlizotoa. Hamna hata kunguni wala chawa hamna. Kila kitu kiko shwari. Nina furaha siku ya leo, na sitaki kusema mengi zaidi ya hayo. Kurudi nyumbani.